Que vídeo? A fumar. Uma mulher. Lots of love for you, mom. On your birthday. Yeah. Yeah. Mama nakupenda. Mungu wa Kenya waombee mama. Huu mama wetu kama si huu mama wetu. Hii Kenya hapa ingesaisha. Alafu mama ajua wewe hakuna mami mimi nakupenda. Pole pole. Yal Muriti Israel, Okonu Kendo Okonindi. Yahwa Nyasae Riti, Yahwa Nyasae Etiko Mumi, Riba Yobadi, Kora Chuich, Omyachim Oknum No Chami, Udiuchin, Kendo Du Oknutin Gimaro Achin. Ne it Konjuok Nidutu, Akum Yahwa Nyasae. Thank you for. Lakini mimi ndio kijana wake mkubwa maandamano natengeneza ya kodhe na Eric. Mama wa Eric, tokenyo Eric. Ndio wale mnimwe ndio mabera. Hii za video why mtafanya.